kiendelea na kazi yake ofisini, kiwandani, nyumbani, shambani, kwenye uongozi, anaweza kwa kwenye biashara zake, anaweza hata kawa ni mfungwa gerezani. Mara mwisho nilipata bahati nikiwa hapa kuona mfungwa ambaye amehitimu katika chuo hiki. Naomba msonge mbele, jipeni moyo. Tunakokwenda tunaamini kabisa ni kuzuri. Mheshimiwa mkuu wa chuo, wageni waliko, mabibi na mabwana, chuo hiki pia kinahitaji kujenga mahusiano na taasisi nyingine za ndani ya nchi na wadau wa elimu na nyanja nyingine zote. Na ni vizuri hili mkajiendeleza kwa nguvu sana, na hasa katika masuala ya elimu kwa ujumla, tafiti mbalimbali na huduma kwa jamii. Mikutano ya kimataifa na kitaifa kwa ajili ya maslahi na maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania ni mambo ya msingi sana kwa taasisi hii kuyazingatia. Katika ushirikiano wa kimataifa, chuo hiki hakina budi kuendeleza ushirikiano na wale wenye malengo na hamu ya pamoja inayoendana nasi kupitia elimu ya juu iliyo bora kwa njia hii ya huria na masafa, yani open and distance learning, ili kuboresha na kukuza maendeleo endelevu ya taifa kitaaluma, kiuchumi, kijamii, kiutamaduni, kiutalii, kiulinzi na kiusalama. Nchi yetu inaunga mkono juhudi hizi ili Watanzania wengi na wadau wetu wa nchi za nje tupate maendeleo ya pamoja. Mheshimiwa mkuu wetu wa chuo, naomba niseme kidogo kabla kumalizia masuala ya mtambuka. Swala mtambuka yapo yanayotukabili ulimwenguni kwa sasa. Haya ni pamoja na usawa wa jinsia, walemavu, mabadiliko ya hali ya hewa kutokana na uharibifu wa mazingira, magonjwa yasiyo na tiba kama HIV AIDS na Ebola, njaa na vita, na hasa swala la ugaidi na wakimbizi. Ni matumaini yangu kuwa chuo kikuu huria Tanzania kwa kushirikiana na vyuo vingine hapa nchini, nje ya Tanzania na wadau wengine, mtaendelea kufanya tafiti za namna ya kupunguza hata kuondoa kabisa changamoto hizi zilizopo katika ulimwengu wetu wa leo, ili dunia iwe mahali pazuri zaidi pa kuishi kwa kizazi cha leo na vizazi vinavyokuja. Chuo kikuu huria cha Tanzania, naelewa kwamba mnazo changamoto mbalimbali, kiwemo upungufu mkubwa wa wafanyakazi na hasa wanataaluma katika vituo vya mikoani, ikiwa ni pamoja na wafanyakazi, mafundi wa tehama, wasaidizi wa kutubi na waendeshaji. Lakini pia nchi yetu haina wanataaluma wazoefu wenye shahada za uzamivu, yani PhD au postdoctorals katika soko huru. Changamoto hizi ni kweli zinagusa taasisi yetu, lakini ni changamoto pia zinazogusa taasisi nyingine za elimu ya juu. Tutakachofanya wenzenu tukiwa huko pembeni ni kuendelea kunong'ona na viongozi wetu wa serikali ya awamu ya tano, ili serikali iendelee kutupia macho taasisi hii kwa kutambua mchango wake mkubwa katika kuendeleza taifa letu, ili muweze kufanya vizuri zaidi na zaidi na zaidi, na hivyo kuondoa kero na changamoto ambazo ni kikwazo katika kukuza taasisi hii. Mwisho, naomba nichukue nafasi kuwashukuru wote waliowahi kuwa makamu wakuu wa chuo kikuu huria Tanzania, nikianzia na Profesa Geoffrey Mari akifuatiwa na Profesa Toli Mbwete kwa kazi nzuri sana walizozifanya wakati wa vipindi vyao. Walizifanya kwa umahiri mkubwa, kwa upendo mkubwa, na walijituma sana kuhakikisha chuo hiki kinaendelea. Nampongeza sana Profesa Toli Mbwete
kwa kuteuliwa kuwa rais wa vyuo vikuu vya bara la Afrika, Pan African University. Kwa kuteuliwa kuwa rais wa vyuo vikuu vya bara la Afrika. Na kwa kuteuliwa na rais kuwa mwenyekiti wa bodi ya kampuni ya simu Tanzania, yani TTCL. Nilipokuwa bado kule ndani nikawa namuuliza mbwetu, hivi na wewe mstaafu kama mie? Akaniambia ndio, nikamwambia acha uongo wewe. Wewe mwenzangu umepaa huko juu, bado mwenyekiti wa bodi, umestaafu wapi? Akaona nimemshinda kwa hoja. Lakini yote yamefanyika kwa sababu rais amethamini sana uongozi wa Profesa Mbwete na kuona kwamba bado anaweza kutusaidia sana. Lakini kipekee niwashukuru sana viongozi wa chuo kikuu huria ambao mnaendelea kuongoza chuo hiki chini ya makamu mkuu wa chuo wa sasa Profesa Elifas Bisanda. Rai yangu kwenu wote kwa ujumla wao ni kuomba ushirikiano kwa kiongozi wetu, lakini miongoni wenu ninyi wenyewe na ninyi mjitahidi kushirikiana kwa karibu sana. Matarajio yangu kwamba kwa kauli iliyopo hivi sasa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, mtafanya kazi zenu kwa uadilifu mkubwa. Mtachapa kazi usiku na mchana ili kuhakikisha chuo hiki kinasonga mbele. Jitahidi kufanya maamuzi kwa haraka na mboreshe na kuimarisha sana utendaji wenu. Msije mkafanyiwa ziara ya kighafla alafu mkakutwa mambo yenu ovyo. Mzee yule hajui kuzungumza maneno mengi, najua majibu yake atakavyokuwa. Atasema anatekeleza kauli yake ya hapa kazi, tumekuta mjafanya vizuri, ondoka. Na mimi nisingependa mkafika huko. Baada ya kusema haya, naomba nimalizie kwa kuwatakieni kila laheri. Mwenyezi Mungu awajalieni afya, awabariki sana katika kazi zenu. Niwatakie kila laheri wanafunzi mnaobaki na masomo mnaendelea. Muendelee kujipanga vizuri, msome kwa bidii kwa maslahi ya taifa letu. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mzengo Kayaza Kikapinda, Mheshimiwa Mkuu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania Dr. Asha Rose Migiro, Mheshimiwa Mkuu wa Chuo Kikuu Huria mstaafu na Waziri Mkuu mstaafu Dr. John Samuel Maichela, Mwenyekiti wa Baraza la Chuo Kikuu Huria cha Tanzania Profesa Samuel Wangwe, Makamu Mkuu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania mstaafu Profesa Tuli Mbwete, wakuu wote wa mikoa, wakuu wa wilaya waliofika hapa, viongozi wote wa serikali na mashirika ya umma mlioko hapa, wajumbe wa baraza na seneti la Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, viongozi wa vyuo vikuu vya elimu ya juu mliofika hapa leo, manaibu makamu mkuu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, wageni waalika mliofika kwenye mahafali haya, wanajumuia wote wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, wahitimu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania wa mwaka huu na hata wale wa kule nyuma, wananchi wote ambao wamefika leo wakiwemo majirani zetu hapa Bungo, wawakilishi wa vyombo vya usalama na vyombo vya habari, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Kwa wale wadogo na wale wakubwa zangu nasema shikamoni. Kwa heshima kubwa ninachukua nafasi hii kukukaribisha na kutoa shukrani kwako Mheshimiwa mgeni rasmi, mzee wetu mzee Mizengo Kayaza Pinda, alikuwa anajulikana zaidi kama mzee wa kilimo au mtoto wa mkulima. Sasa yeye ndiye baba wa wakulima.
Kwa kukubali mwaliko wetu na kupata nafasi kuja kwa pamoja nasi katika eneo hili la Bungo. Hii ni mara yako ya pili kufika eneo hili na tunashukuru kwamba umeshuhudia kwamba umeweza kuona mabadiliko. Nachukua nafasi hii pia kwa shukuru na kuwakaribisha wageni wengine waalikwa wote akiwemo Mama Pinda ambaye ameandamana na mzee. Nimefurahi kumuona. Yeye ni alumni wetu na ni balozi wetu mkubwa sana wa chuo kikuu cha Tanzania. Awali ya yote nichukue nafasi kwanza kumpongeza Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli na Chama cha Mapinduzi kwa ushindi wa kishindo katika uchaguzi mkuu uliopita. Watanzania wengi wameonekana kuchangamkia uongozi mpya wa nchi hii na wako tayari kuendana na kauli mbinu ya hapa kazi tu. Tunamtakia Mheshimiwa Rais pamoja na baraza lake la mawaziri ikiwemo waziri mkuu aliyepo sasa ndugu yetu Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Tunawatakia wote afya na nguvu ili waweze kutufikisha mahali pazuri kuelekea lengo la kuifanya nchi yetu kuwa nchi yenye uchumi wa kati. Na sasa tena nichukue nafasi kumpongeza aliyekuwa mkuu wa kitivo chetu cha sheria ambaye ni Mheshimiwa Dr. Susan Kolimba kwa kuteguliwa kwake kuwa naibu waziri katika Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki katika baraza jipya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya Jumuiya ya Chuo Kikuu cha Tanzania ninaomba niwakaribishe hapa chuoni wageni waalikwa wote pamoja na wageni wetu waliotoka nje ya nchi ambao wamekuja kuhudhuria mahafali hii ya 29. Hapa tulipo kama ilivyotaja awali ndio makao yetu ya kudumu ambapo ujenzi wake ulizinduliwa na wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu tarehe 30 Oktoba 2009 ulipotutembelea kule makao makuu na baadaye ukapita eneo hili. Leo hii tunakukaribisha tena uweze kuona changamoto zinazokikabili chuo chetu katika azma yake ya kupanuka na kukua. Mheshimiwa mgeni rasmi na Mheshimiwa mkuu wa chuo Dr. Asha Rose Migiro, kwa pamoja sisi leo hapa Open University au Chuo Kikuu cha Tanzania ni siku ya pekee. Lakini kwangu mimi kama makamu mkuu wa chuo kikuu ni siku ya pekee zaidi, maana ni mahafali yangu ya kwanza tangu nilipoteuliwa kuwa makamu mkuu wa chuo mwezi Juni mwaka huu. Naomba nitoe shukrani za pekee kwako wewe mkuu wa chuo Dr. Migiro kwa imani ambayo ulikuwa nayo kwangu hata ukakubali kumteua kukusaidia kuongoza chuo hiki mashuhuri. Nina nia ya dhati kusukuma gurudumu la maendeleo ya chuo kikuu huria hadi tufikie malengo yale tuliyojiwekea. Ninaahidi pia kutenda wajibu wangu kama makamu mkuu wa chuo kwa bidii, kwa uadilifu na kwa weledi wa hali ya juu ili kuwawezesha Watanzania wengi zaidi kunufaika na elimu hii ya masafa na elimu huria. Napenda pia Mheshimiwa mgeni rasmi kutambua uwepo wa wageni wengi mashuhuri katika mahafali ya leo ambao ningependa niwataje kwa kifupi tu. Kwanza napenda kutambua uwepo wa mkuu wa chuo mwanzilishi wa Chuo Kikuu cha Tanzania Mheshimiwa John Samuel Marechera. Huyu ndiye aliyekianzisha hiki chuo na alikuwa nasi kama mkuu wa chuo kwa zaidi ya miaka 20. Napenda pia nimtambue tena kwa mara ya pili makamu mkuu wa chuo mstaafu Profesa Toli Mwete ambaye alimaliza muda wake mwezi Aprili mwaka huu. Lakini katika wageni waliopo napenda pia nimtambue wakuu wa vyuo vifuatavyo. Tunaye Profesa D ambaye ni makamu mkuu wa chuo cha Moshi, chuo kikuu cha ushirika cha Moshi. Tunaomba labda kama yupo asimame. Profesa D. Napenda pia nimtambue uwepo wa mkurugenzi wa taasisi ya elimu ya watu wazima Dr. Fidelis Mafumiko, kama upo naomba usimame. Na nimtambue tena Mama Tunu Pinda, mama yangu, hebu nakuomba tu usimame tukupigie makofi maana wewe ni mgeni. Mara tumeandamana na mgeni rasmi.
Huyu alihitimu na kupata shahada yake ya uzamili katika mahafali ya 27 ambayo ilifanyika kule Dodoma mapema mwaka huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuchukua na fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi ya zamani ambayo sasa imebadilika inakuwa Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia. Tunaomba tutoe shukrani zetu kwa ambaye ni mstaafu rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, na pia rais wa awamu ya 5 ambao Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, ambao naamini kwamba wameonyesha azma ya kuendeleza chuo hiki. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mara nyingine tunapenda kushukuru uongozi wa mkoa wa Pwani chini ya mkuu wa mkoa na halmashauri ya mji wa Kibaha kwa kutupatia eneo hili, ambalo hili ni eneo la eka 105 tunakusudia kwamba pajengwe makao makuu ya kudumu mara tu tutakapopata fedha za maendeleo kutoka serikalini. Na kama mnavyoona majengo yaliyosimama katika eneo hili yalijengwa kwa juhudi zetu sisi wenyewe kwa kutumia vyanzo vya mapato yetu ya ndani, na tulipoyakamilisha bahati mbaya tukaambiwa kwamba tukufuata taratibu za manunuzi. Kwa hiyo tukaishia pale, tunasubiri sasa tuwezeshwe na serikali ili tufuate taratibu za manunuzi tuweze kuliendeleza. Lakini tumekusudia kwa namna yote ile tuweze kuliendeleza eneo hili kwa kujenga maabara za sayansi, kuweka multipurpose laboratory, na tunahitaji pia mwekezaji anayeweza kujenga hosteli. Kama mnavyoona eneo hili linafaa sana na mandhari nzuri sana kwa kuweka kambi za wanamichezo, na kwa hiyo kama tutapata mwekezaji wa kuweka hosteli, basi eneo hili linaweza kufaa hata retreat, hata mikutano yetu ya ndani badala na kwa kuwa tumezuiliwa pia kufanya mikutano kwenye mahoteli, nafikiri tunayo changamoto ya kuweza kufanya mikutano yetu katika eneo hili ikiwa tutakuwa na hosteli. Mheshimiwa mgeni rasmi, nachukua nafasi hii pia kutoa shukrani za dhati kwa mashirika na taasisi za kimataifa ambazo kwa nyakati tofauti zimetoa misaada mbalimbali kwa chuo chetu. Hapo awali shirika la Tanzania Education Authority pamoja na Site Savers walitusaidia kuanzisha mafunzo ya tehama kwa wanafunzi wasioona. Na hivi sasa hivi tunapoongea, chuo chetu kinaendelea kutoa bure mafunzo ya tehama kwa wasioona sambamba na wale wasiosikia. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mahafali ya leo, Chuo Kikuu cha Tanzania kitatunuku vyeti, shahada, stashahada katika ngazi mbalimbali. Na pia Seneti ya Chuo Kikuu cha Tanzania pamoja na Baraza la Chuo vilipitisha kwa pamoja kutolewa kwa shahada za heshima za udaktari kwa rais mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete pamoja na Profesa Chai Hong Su ambaye ni rais wa Chuo Kikuu cha Chosan huko Korea ya Kusini. Kwa vile wote wawili hawakuweza kufika leo, chuo kitaandaa mahafali madogo hapo mbeleni katika tarehe mwafaka kwa ajili yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mahafali ya leo tuna jumla ya wahitimu wameongezeka kidogo kutoka 4265 sasa wako 4310 katika ngazi mbalimbali kuanzia shahada za uzamivu za udaktari wa falsafa, shahada za uzamili masters, za shahada za uzamili postgraduate diploma, shahada za kwanza bachelor's, stashahada diploma na astashahada au certificate kama ifuatavyo. Wahitimu wa uzamivu, shahada za uzamivu PhD wako jumla 24, wanaume ni 18, wanawake ni 6. Shahada za uzamili yani masters wako 613, wanaume 417, wanawake 196. Stashahada za uzamili yani postgraduate diploma wako 178, wanaume 99, wanawake 79. Shahada yani bachelor's degree wako 1822, wanaume 1036, wanawake 786. Stashahada yani diploma wako 500, wanaume 210, wanawake 290.
astashahada au certificate wako wanaume wako jumla 1173, kati yao wanaume ni 681, wanawake ni 492. Kwa hiyo kiasilimia wanawake ni 42.9% ya wahitimu wote, wakati wanaume ni 57.1%. Mheshimiwa mgeni rasmi, takwimu zetu hizo zinaonyesha kuwa wahitimu hawa wa mahafali ya leo wanatoka katika nchi 19 duniani. Najua wengi wao ni wa Tanzania, lakini tunao wahitimu kutoka nchi zifuatazo: Kenya wako 26, Rwanda 24, Uganda wako 10, Zambia wako 6, Burundi 6, Swaziland 6, Namibia 6, Sudani ya Kusini 3, Liberia 2, Congo Brazzaville 2, Benin 1, Dubai 1, Ethiopia 1, Hong Kong 1, Zimbabwe 1 na Nigeria 1. Takwimu hizi ni uthibitisho wa jinsi chuo kikuu cha Tanzania kinavyokubalika kimataifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kujipanua kimataifa, chuo kikuu cha Tanzania kina wanafunzi na vituo katika baadhi ya nchi jirani, katika Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Nchi za SADC. Nchini Kenya, chuo kinaendesha vituo viwili kwa kushirikiana na chuo kikuu cha Egerton na chuo cha rasilimali watu cha Nairobi College, inaitwa College of Human Resource Management Nairobi. Nchini Rwanda, chuo kina kituo katika mji mdogo wa Kibungo, wilaya ya Ngoma, na hivi karibuni tutazindua kituo kingine mjini Kigali. Chuo pia kimeanzisha vituo katika nchi za Namibia, ambapo tunashirikiana na chuo cha Triumphant mjini Windhoek, na nchini Malawi, ambako tunashirikiana na Malawi College of Distance Education. Nchini Uganda, ambako mwaka huu tumefungua kituo kwa kushirikiana na Uganda Management Institute. Aidha, hivi karibuni chuo kimesaini maelewano ya ushirikiano na chuo kikuu cha Juba katika Sudani ya Kusini. Katika makubaliano haya, wanafunzi wapatao 215 waliokuwa wamedahiliwa na chuo kikuu cha Juba, sasa ambao walikuwa kisoma kwa elimu huria na masafa, sasa wameomba wahamishie udahili wao Open University au chuo kikuu cha Tanzania. Na pia chuo kikuu cha Tanzania kinaandaa andiko la mradi wa kutoa mafunzo kwa maelfu ya walimu wa shule za msingi nchini Sudani ya Kusini, ambao wamekuwa wakifanya kazi bila mafunzo yoyote. Mafunzo hayo yatahusu stashahada ya walimu wa shule ya msingi yanayotolewa na chuo kikuu cha Tanzania kwa lugha ya Kiingereza. Mheshimiwa mgeni rasmi, chuo kikuu cha Tanzania kimesaini mikataba ya ushirikiano na vyuo vikuu viwili nchini Korea, yaani chuo kikuu cha Chosan na chuo kikuu huria cha taifa cha Korea. Mahusiano na chuo kikuu cha Chosan yatahusu kuanzisha kituo cha utafiti wa aina mbalimbali za nishati na teknolojia hapa chuo kikuu huria cha Tanzania, na itahusu pia kubadilishana wataalam pamoja na kutoa mafunzo mbalimbali kwa wanataaluma na mafundi katika chuo kikuu huria cha Tanzania. Mahusiano na chuo kikuu huria cha taifa cha Korea yatahusu kubadilishana machapisho na kukisaidia chuo chetu kujenga uwezo zaidi wa kutoa elimu kwa kutumia tehama. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mpango wa maendeleo wa miaka mitano ya chuo kikuu cha Tanzania, chuo kinasisitiza mambo yafuatayo. Kwanza, kuendeleza matumizi ya tehama katika kufundisha na kujifunzia ili kupunguza gharama. Pili, kuendeleza vituo na kuendelea kutafuta majengo mapya ya kukarabati katika mikoa na wilaya zetu. Kwa mfano, hivi karibuni chuo kikuu cha Tanzania kimeingia mkataba wa kununua jengo la kituo cha Morogoro kwa kutumia vyanzo vya mapato yake ya ndani, ambayo gharama yake ni shilingi za kitanzania milioni 630, katika kiwanja namba 680 block J, eneo la Kihonda kule mjini Morogoro. Katika mkoa wa Lindi, chuo kimepewa jengo ambalo lilikuwa halijamalizika na kinapanga kulikarabati na kutoa nafasi ya ofisi na eneo la kujifunzia ili kuondokana na jengo la kupanga linalotumiwa na kituo cha Lindi. Na pia katika wilaya ya Chingwea, halmashauri imetoa majengo mawili katika eneo la ujenzi yanayohitaji ukarabati mkubwa kwa ajili ya matumizi ya chuo. Wilaya ya Serengeti na wilaya ya Masasi pia nao wametoa majengo kwa ajili ya vituo vya mitihani. Mkuu wa wilaya
ya Kahama naye pia aliahidi kutoa jengo kwa ajili ya kituo cha mitihani mjini Kahama. Hali kadhalika tumefungua kituo cha mafunzo ya ana kwa ana na mitihani katika wilaya ya Chato kutokana na wingi wa wanafunzi waliodahiliwa mwaka huu katika wilaya hiyo. Katika mpango huu pia tunakusudia kuendelea kubuni program nyingi mpya ili kukidhi mahitaji ya wataalamu mbalimbali nchini. Na pia tunapenda tusisitize kwa tunaendelea kujinadi ili kuongeza idadi ya wanafunzi wanaodahiliwa kusoma katika chuo chetu. Tuna imani kuwa serikali itaendelea kutoa nafasi za ajira kwa wahadhiri na waendeshaji ili kukidhi mahitaji ya rasilimali watu yanayoongezeka kila tunapofungua vituo vipya. Aidha, chuo kikuu huria cha Tanzania kinaomba wanataaluma waliostaafu na ambao utaalamu wao bado unahitajika na ambao bado wana nguvu kuendelea kupewa mikataba ya muda ili kuziba mapengo wakati wapya wanatafutwa na wengine wakimalizia masomo yao ya uzamili na uzamivu. Mheshimiwa mgeni rasmi, natoa wito na kuhamasisha wananchi wengi zaidi wajiunge na masomo katika chuo kikuu huria cha Tanzania kwa wingi, na hasa akina mama na wasichana. Wale ambao wanajiona hawana sifa za kudahiliwa kwa shahada ya kwanza moja kwa moja, na washauri wajiunge na kozi ya maandalizi, yani foundation course, ambayo ni kozi ya mwaka mmoja yaweze kupata sifa. Chuo kikuu huria cha Tanzania kinaiomba pia serikali iunge mkono na kusaidia fedha za kutosha kwa ajili ya kuimarisha miundombinu yake kupitia ukarabati na kuendeleza makao makuu ya chuo kikuu huria hapa Bungo. Tunakadiria kwamba katika master plan ya makao makuu tunakadiria kwamba tutahitaji zaidi ya bilioni 400. Lakini tunaomba kwamba serikali iweze kutupatia pesa katika awamu kidogo kidogo ili tuweze kuanza kwa yale mahitaji muhimu kama nilivyotaja hapo awali. Chuo pia kinaendelea kutegemea majengo ya kupanga katika na pengine sehemu zingine majengo ya serikali katika mikoa ya Mwanza, mkoa wa Kigoma, Tabora, Geita, Lindi, Njombe, Manyara, Arusha, Pwani, Ilala, Temeke, Simiyu na Kinondoni. Na pia kule Unguja na Pemba chuo kinaendelea kutumia majengo ya kupanga au ya kuazima ya serikali. Tunahitaji serikali tusaidie tupate majengo yetu ya kudumu. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kuongea mengi, naomba nimalize kwa kuwapongeza na kuwatakia mafanikio mema wahitimu wote, wahitimu hawa. Lakini niwatambue na kuwapongeza baadhi ya wahitimu ambao kwa kweli kutengana na majukumu waliokuwa nayo yaonyesha kwamba walifanya jitihada za ziada hadi kuweza kufikia mafanikio hayo. Naomba nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Anne Kirango Marechera ambaye alikuwa naibu waziri katika Wizara ya Elimu na Mafunzo, ambaye sasa siku ya leo atatunukiwa shahada ya uzamili katika uongozi wa biashara. Naomba pia nimtambue na kumtambulisha Mheshimiwa John Viane Mongera ambaye ni mkuu wa mkoa wa Kagera, ambaye atatunukiwa shahada ya uzamili katika kazi za jamii kama yuko Islamu. Okay. Naomba pia nimtambue Mheshimiwa Mahmud Hashim Kambona ambaye ni mkuu wa wilaya ya Arusha, ambaye atatunukiwa shahada ya uzamili katika rasilimali watu. Okay, tunaye pia Mheshimiwa Balozi Ali Ahmed Sali ambaye ni balozi wa Tanzania nchini Oman, ambaye anatunukiwa shahada ya uzamivu ya udaktari wa falsafa. Tumtambue pia Mheshimiwa Severin Matias Lalika ambaye ni afisa tawala wilaya ya Mkuranga. Yeye anatunukiwa shahada ya udaktari wa falsafa. Nimtambue pia Mheshimiwa Jerry Slaa ambaye alikuwa meya wa Manispaa ya Ilala, yeye anatunukiwa shahada ya sheria. Alafu naomba nimtambue dada Farida Salim Ngoi ambaye ni mkuu wa wilaya Chamwino, naye anapewa shahada ya sheria. Nimtambue I wish to recognize Ms. Eva Mliro, who is the Director of Legal Services at the Zimbabwe Republic Police General Headquarters, who will be conferred the Master of Law in International Criminal Justice.
She will truly be our ambassador in Zimbabwe. I would also like to recognize Peter N. Peter, who is a former freedom fighter in Namibia. I hope he's here. Peter. He's also being awarded a Bachelor of Law. I also wish to recognize Johnny Ooko. He's from Kenya, but he's the first awardee in Africa of the Human Rights Award for 2015. He's going to be conferred a master's degree in international criminal, master of law degree in international criminal justice. Naamini kwamba wapo viongozi wengine wengi na waheshimiwa wengine wengi ambao sikuweza kuwatambua miongoni mwa wahitimu wa leo. Hao wote napenda kuwapongeza kwa mafanikio waliyopata. Nitoe shukrani zetu za dhati kwako mkuu wa chuo chetu Mheshimiwa Dr. Asha Rose Migiro kwa kukiongoza vyema chuo chetu tangu ulipoachia usukani na Mheshimiwa Dr. John Samuel Marichela. Natoa shukrani za dhati kwa wizara yetu mama na baraza la chuo likiongozwa na Profesa Samuel Wangu kwa ushirikiano na ushauri wa aina mbalimbali na bila kumsahau aliyemaliza muda wake Profesa Tuli Mbwete kwa kuendelea kuwa mshauri wangu wa karibu. Tunapenda pia kuwashukuru wasaidizi wote ambao wamekuwa tukifanya nao kazi pamoja, manaibu makamu mkuu wa chuo, taaluma, rasilimali na teknolojia za kufundishia na kujifunza, wakuu wa vitivo, wakurugenzi na viongozi wote wa chuo, makao makuu na wale wakurugenzi wa mikoa. Namshukuru sana mkuu wa mkoa wa Pwani na viongozi waandamizi wa mkoa huu kwa kuendelea kuwa pamoja nasi na kuendelea kutuhifadhi katika eneo hili na kulinda eneo letu lisivamiwe. Napenda pia kuwashukuru wanakijiji wa kijiji cha Bungo kwa majirani wema na wafanyakazi wote wa chuo kikuu cha Tanzania, viongozi na wanafunzi kwa, na wanachuo wote kwa ujumla. Mwisho, naomba tena niwapongeze wahitimu wetu wa leo. Ninaamini ya kuwa kila mmoja wenu ana furaha kubwa kuweza kutimiza ndoto yake, na kwa wale ambao mna nia ya dhati ya maendeleo, basi tunawakaribisha tena muweze kujiunga na masomo ya shahada za juu, shahada za uzamili na uzamifu katika chuo kikuu cha Tanzania. Katika mahafali ya leo, ninapenda niwaombe muweze kuwa wenye subira na watulivu, msiondoke katika nafasi zenu pale mlipokaa hadi tutakapomaliza programu yetu kwa wimbo wa taifa. Ninawapongezeni tena na kuwatakia kila laheri huko mwendako. Baada ya kumaliza hotuba yangu, sasa naomba nimkaribishe naibu makamu mkuu wa chuo upande wa taaluma ili sasa tuanze kazi ya kuhudhurisha mbele yako Mheshimiwa mkuu wa chuo wahitimu watarajiwa kama utaratibu ulivyopangwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mheshimiwa mkuu wa chuo kikuu huria cha Tanzania, katika mwaka wa 2015 wahitimu 24 walifuzu na kustahili kutunukiwa shahada ya uzamivu ya udaktari wa falsafa, yaani doctor of philosophy, ya chuo kikuu huria cha Tanzania. Kabla ya kuwahudhurisha mbele yako, naomba nikutajie mada ya utafiti ya kila mmoja wao. Kwanza, Alexander Christopher, tathmini ya mabadiliko ya RARA mintarafu maendeleo ya jamii, uchunguzi katika mikoa ya Mbeya na Dar es Salaam. Sheena Faustin, the relationship between social support, social adjustment, academic adjustment and academic performance among college students in Tanzania. Bimbo Cosmas Msigwa, collective practice in Tanzania, a case of the public service sector.
Usiruka Moses AJ. Assessment of competitive market environment among non-government secondary schools in Tanzania. A case of selected schools in Dar es Salaam, Morogoro, and coastal region. Galika Severin Matias. An assessment of the implementation of open performance review and appraisal system in colonial government authorities. A case of Morogoro Municipal Council. Losioki Betha Erasto. Investigation of psychosocial competencies and sexual behavior among youth in Imbulu and in Mufindi districts. Masawe Agnes Eliani Shiwanga. School-based HIV/AIDS interventions for girls with visual impairment in selected secondary schools in Tanzania. Mboya John Ara. Determinants of competitive advantage in the apparel industry in Tanzania. Application of structural education modeling. Mbwete Rose. The implications of socioeconomic transformation on social protection among the older people in Tanzania, a case study of Kawe Ward in Kinondoni District. Mianda Webster, determinants of sustainable farmers organizations in Tanzania. Mjata Peter John, the impact of climate change in the forest rural linked livelihoods, the case of Kilindini District, Tanzania. Mliuka Enoch Emmanuel. The request for teacher job satisfaction, job performance relationship in Tanzania public primary schools. Mtai Harriet G. Assessment of the determinants of couples' decision on fertility preference in Kishapu and Mvomero district in Tanzania. Mwangole Frank Philippo. An investigation of women farmers' adaptation to climate change and variability of in Iringa District, Tanzania. Mwereke Tadei, bullying behaviors, helping behaviors, and the academic performance of pupils with disabilities enrolled in primary schools in Tanzania. Mutatoba Venance Regoshora. Investigating market participation and performance of smallholders farmers of high value crops in high potential agriculture areas of Tanzania. Mush Ali Shaban, profitability of smallholders sugarcane farming systems in Tanzania, a comparative analysis between block farming and traditional farming systems in Morogoro. Mwesiga Victor Loyemam, investigation of competence in numeracy skills among Form 1 entrants in Tanzania, a case of schools in Eastern Inspectorate Zone. Mwijage Ndamwesiga Amos, roles of grassland in sustainable improvement of land productivity in Bukoba District, Tanzania. Nyamisenda Jane Chacha, ushujaa wa shujaa wa motifu ya safari ya msoka katika ngano ya Waikizu. Omari Mohamed, kuchunguza upasii simulizi katika kazi ya Euphrates Tezrahabi, mifano ya vitabu vya kichomi, karibu ndani na dhifa. Regoshola Wivina Okula Magisa. An examination of strengths and weaknesses of intervention strategies designed to prevent violation of rights of children with albinism in Tanzania. Saleh Ali Hamed. Examination of economic diplomacy in promoting investors.
the case of Tanzania and Oman and United Arab Emirates. Na Mtonya Emmanuel Ngaya, Succession Planning and the Sustainability of Transport Enterprises, a study of transport business in Njombe and Iringa regions. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo Kikuu, baada ya maelezo haya mafupi, sasa ninayo heshima kuwahudhurisha watafiti hao mbele yako. Alexander Christopher from Dar es Salaam.